Kwa hivyo wewe na hiyo ushuru mnaambiwa ndio na mkonzi. Wakati huo huo, naibu katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi nchini COTU Benson Okwaro amepongeza maandamano ya vijana wa jenzii nchini akiyataja ya kuleta mabadiliko makubwa na yenye fanaka. Hata hivyo, Okwaro amewarai vijana hao kusitisha maandamano na ukubali mazungumzo na serikali atakayowapa fursa nzuri ya kuweka bayana matakwa yao. Tumefurahia kwamba serikali wamekubali, wametoa the finance bill, wamedissolve cabinet, na najua vijana bado wanataka mingi zaidi hapo. Na vijana wakitaka mingi zaidi, tunasema tu kwamba muandike hizo maagizo zote ambao mnataka kisha mpeane serikali, na tunaomba serikali wakishapata hiyo demands zote ya vijana wajibu na wapeane nia kwamba watafanya katika muda gani, ili tusiwe tunangoja kwa mwaka mbili miaka tatu hichi ikiendelea kuharibika. So tunawaambia tu kama COTU ni kwamba yale vitu ambao wanapendekeza ni mazuri katika nchi hii, na tuna support, hatuna shida na hiyo. Kitu tunataka tu ya kwamba tusifike wakati ambao tunapoteza nchi, tufike wakati ambao tunaweza kusema okay, tumekubaliana, this is the way we want to go. Na wasikubali watu wa siasa waingie ndani yao, because watu wa siasa ndio wametuletea shida ambayo tuko nayo kwa sasa. That one is very important for me. Kwingineko, maafisa wanagenzi wa kliniki kwenye kaunti ya Kisii wametoa notisi ya wiki mbili.